Mbunge wa Emuru wa Dikir Johana Ngeno amependekeza mswada ambao kipitisho utabadilisha sheria hiyo na kuleta madhara kwa mali inayomilikiwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na familia yake. Mbunge huyu wa Bonde la Ufa alitoa dokezo wakati wa hotuba yake mjini Nandi kuhusu sheria iliyopendekezwa ambayo atawasilisha kwa wabunge wenzake ili kujadiliwa. Kila Mkenya kuanzia tajiri hadi mkulima atalazimika kutangaza mali yake kwa umma ikiwa sheria itapitishwa na bunge la kitaifa. Mbunge huyu anadai kuwa kwa vile baadhi ya matajiri wanadaiwa kuficha mali zao nje ya nchi akiwemo aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na familia yake, hii itasaidia katika ukusanyaji wa ushuru. Sheria pia itaipa serikali mamlaka zaidi ya kurejesha mali yoyote ambayo haijadaiwa iwe ndani au nje ya nchi kupitia mashirika yanayohusika na ukusanyaji wa kodi. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke, Ngeno claimed that some wealthy Kenyans have stashed 3 million shillings abroad. After the declaration of that wealth, those who will fail to reveal their wealth outside the country will have the wealth repossessed by the government. We will draft another law to authorize the Auditor General and other investigative agencies to bring back that money, he stated. Serikali ya Kenya Kwanza imemshtaki Rais wa zamani Uhuru Kenyatta mara kwa mara kwa kuficha pesa kwenye akaunti za kigeni ili kukwepa kulipa ushuru. Ukweli utajulikana shukrani kwa sheria hii, na kitu kitafanyika kuhusu hilo.